Nao familia moja eneo la Lanet, kaunti ya Nakuru, inamtafuta mwana wao aliyotoweka Alhamisi wiki hii baada ya kushiriki maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 jijini Nairobi wiki iliyopita na wiki hii katika kaunti ya Nakuru. Na kama ripota wetu Marian Nyambura anavyoarifu, kijana huyo Kevin Gathura mwenye umri wa miaka 29 alipata ujumbe kutoka kwa mtu anayejiita Willy wa GSU kuwa anasakwa kwa sababu ya kujihusisha na maandamano ya vijana wa Gen Z. Nyumbani kwa familia ya Francis Gathura, Modern Estate, Lanet, Nakuru. Jamaa na marafiki wamefika hapa kufanya maombi ya pamoja kwa familia hii, ambayo imejawa na majonzi kufuatia kutoweka kwa mwana wao wa pili kati ya watoto wanne, Kevin Cory Gathura. Kwa wiki mbili, Kevin amekuwa kishiriki maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 jijini Nairobi na Nakuru. Mavazi yake wakati wa maandamano yakiwa ya kipekee, tofauti na waandamanaji wengine. Mtoto wangu nampenda sana sana. Mungu aliye binguni ambaye anasikia maombi, please Mungu nirejeshe mtoto wangu akiwa uhai. I don't know what to say. Kevin aliyetoweka jijini Nairobi Alhamisi wiki hii alikuwa mwenye hofu. Wiki moja kabla ya kutoweka, alipata ujumbe huu kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kama Willy wa GSU. Nikimnukuu, nimeona kwa group yetu na trend, wewe ndiye insider mkubwa wa hii maneno. Kevin alieleza familia yake kuwa anasakwa. So that Thursday nika alikuwa tu ananiambia tu nikae rada, cause either way kitu ikihappen mimi ndo nitakuwa nafanya kazi ya kualert watu hiyo kunda hiyo poster. Then kuna this guy aliniambia yeye ndo atakuwa contact person wake, that asipompigia huyo boy atanipigia. We should stand firm and we should be brave. Na Cory atapatikana. Comrades power, power. Comrades power, power. Cory, release Cory, release Cory, comrades. Familia yake imeripoti kisa cha kutoweka kwa kijana wao kwa polisi. Jamaa zake wakisema japo alimaliza masomo ya chuo kikuu miaka 7 iliyopita, hajapata ajira na alitaka mabadiliko nchini. Na ningeomba tu mkubwa wetu, our president, please, wherever you are, kama una connection na hiyo mambo, tafadhali tu nikiria hivi, nalia kilio mbaya, najua inaguza Mungu. Tafadhali tu. Oh, tulidisie watoto wetu, tumetubu makosa yao. To my son Cory, kindly, wamu understand tu. Elikuwa tu anataka tu voice yake isikike. Na wamu understand. Na please tu wamuachilie. Otherwise, he's innocent. One thing I know about him is he loves his country and he's willing to do whatever it is for his country. So we just want him to be home. That's all we want. Familia ya Kevin Cory Gathura imekosa lepe la usingizi kwa siku mbili sasa kufuatia kutoweka kwa ghafla kwa mwana wao. Kevin alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa mstari wa mbele kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, Lanet, kaunti ya Nakuru.